Matayarisho ya ufunguzi wa soko jipya mjini Ngong, Kajiado Kaskazini yamekamilika, ambapo soko hilo linatarajiwa kufunguliwa rasmi Alhamisi wiki hii. Serikali ya kaunti ya Kajiado tayari imekamilisha ugavi wa vibanda vya wafanyabiashara. Akiongoza zoezi hilo, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku anasema shughuli ya ugavi wa sehemu hizo ulifanyika kwa usawa, akitoa wito kwa wafanyabiashara kwenye soko hilo kutumia nafasi hiyo kujikuza kiuchumi. Ole Lenku amesema kwamba wachuuzi ambao huzuuzia bidhaa zao nje ya soko hawataruhusiwa kufanya hivyo, akisema kwamba wote watahitajika kuwa ndani, kwani ina nafasi ya zaidi ya wachuuzi 2000. Kuna soko kubwa hii. Nashukuru watu wa usalama wametuhakikishia kwamba hawataruhusu mtu yeyote afanye na kinyume ya sheria kitendo ambaye inaweza kutuharibia haki ya kufanya biashara kwa mazingira tulivu, mazingira safi, mazingira yenye amani. Na kwa hivyo kama serikali ya kaunti tutaendelea kukaa ngumu kuhakikisha kwamba hii soko ni soko. Na kuhakikisha kabisa hakutakuwa na mambo yoyote ambayo itakaa insecurity. Mradi huu utabagua mtu yoyote. Kwa niaba ya wachuuzi wa kuwa za mtumba ambao walikuwa wanaingia siku hii ya leo, niseme ya kwamba sisi tuko na furaha sana. Bale kubwa ni kwa sababu ya imani ambayo tumekuwa nayo katika kijiji yetu. Maana hii maneno tumeliendeleza kwa imani, kwa heshima ya kama tawekwa na Ole Lenku na viongozi wale wengine.